na yu sitindia ndaothio na pastor. Nithi tuwe nina ndoto ndoku. Na yu yose kwe fellowship ya maweo. Nendaothio mwana. Na yu sitingu kule kaundu. Lea hithi ya kingeta kilacha pastor niki. Akusitia konzi. Sio lea hithi ya kingeta chuniki. Na kumaidia nzisi. Aie, kwa nzisi. Lakini anyway, kani sembe, dikaselewe. Nina weakness ya trust ya tabanya. Kabiro biro, kabiro biro. Nina weakness ya trust ya tabanya. Kale chakibeti chawa kethike kamuwe. Nisio papenwa kibeti. Lepas tongi kuwa mbeza siya ndembo. Gali gali ganga muwe. Kumba na kyo mundu muwe imuwe. Kanisa maingeva wete kelo tweke te biashara wete kelo tiweto ukaliga kanisa nole umyandembo alange machumya noe maiwe we muwete biwe kwe makenge makadocha biwe pastange no maposta biwe ange mekengwa ikarosta hey yeah ha pastor na party medirunda pastor na nduga kileleshwa pastor na eka mbinge kare nendi olota na ya madono kumwechetema etwa kakale kali duna chaku doi kwenza na wanogo boya wa dinesa kwewa mundu kueta kendo kitwa ere umba ito ito dalae tubo ya viunga ii tubado kanya pasta na posta tubo ya viunga ii papasta ngino maposta tubo ya viunga ii angino makenge makadocha tubo ya viunga ii keitele nyumba wakadocha guniwe pasa yende mwade mundu muwe nakasenga nu kuwa kwebida nila afuasi mage mwane mewe ya dayi dayi yo kasu nome tuki pasta madembe bande maga mundu wake dembe nome tuki atwike vya dembo bagwala wakutala dembo nanone mulebi uteka nisa kisiyote chunde we utetha sianja noyona pasto kutabanya na numba ikritisize mweto siya ye kukana noyona mamo kutaki labu weso medisiana tuki mumanya mama wagu wagu seye pasta ikwea busuwe ukuwa pasta na party menirunda pasta na nduga kileleshwa pasta na eka mbinge kare nendi olota na ya madu nuku mwiche tembo etwa kakale kazi duna nwechaku doi kwenza na wanogo boyewa dineza kwewa mundu kueta kendo kitwa ene umba ito ito dalae tubo ya viunga ii tubado kanya pasta na posta tubo ya viunga ii Chonga ngani? Baba iko na kawo yingi kana na imoni. Niwe kwa maisho. Kuanzia leo mko huru.